Endelea kusubscribe kwenye channeli ili wa kwanza kupokea taarifa pindi tunavo zi upload. Taarifa ambazo tutakuwa tunafuatilia siku ya leo ni kwamba mwanariadha kwa jina la Rebecca Cheptegei atakuwa anapumzishwa siku ya leo katika taifa la Uganda. Ikumbuke kwamba siku chache ambazo zimepita Rebecca Cheptegei aliweza kuuliwa kwa kumwagiwa petroli na kuchomwa na mume wake ambaye pia vile vile aliweza kuaga siku chache baadaye. Na hivyo kutokana na hilo, kwa sababu ndoa ya Rebecca Cheptegei ya kwanza ilikuwa ni kwa taifa la Uganda, familia hiyo ya Uganda iliweza kufuatilia ili kuhakikisha kwamba wanapewa mwili na anazikwa katika taifa hilo. Na hivyo familia ya Cheptegei kutoka taifa la Kenya iliweza kukubaliana nao, na hivyo hapo siku ya jana mwili wa Rebecca uliweza kusafirishwa kupelekwa Uganda kutoka hospitali ya rufaa ya Moi Eldoret hapa nchini Kenya. Na hivyo siku ya leo Rebecca Cheptegei atakuwa anapewa mazishi ya kijeshi, na tunavyozungumza sasa hivi ni kwamba tayari ndugu jamaa na wapendwa wameendelea kumiminika katika kijiji hicho katika taifa la Uganda ili kuhakikisha kwamba wanampa heshima ya mwisho gwiji huyo ambaye aliweza kuwakilisha taifa la Uganda katika riadha. Na hivyo sisi kama Victim Post tuko hapa kufuatilia taarifa hizi. Nafasi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakupa ujio wa kila tukio ambalo litakuwa linatokea katika mazishi ya Rebecca Cheptegei. Tunaomba kwamba roho yake ikaweze kupumzika pema peponi. Tupatane tena muda si mrefu kwenye taarifa zingine, au sio?